Unye. Yeah? Yani umeinvest majuu na utaki tujue. Eh. Hey. Nimeona uko top 10 in the one for the richest. Ojikambi. Singine ziko wapi zenye zijaandiko kwa Pandora paper? Uganda. South Sudan. Hey, Jesus. Chai. Kuna mpango wa kutuwea pama. Karibu kuhepa, kulipa, ushuru. Memua sisi watu wawili ba tukufe ja. Mimi sijali. Come again. Mimi sijali. God will judge you. Mimi najua mwaka ujao mimi naenda nyumbani. Ayeleo ipo sio. Actually. Ha? Yani bibi. Ako UDA na huko Azimio. Huyo mama anacheza na jina langu huyo. Wewe muache. Hiyo hata sio test yangu. Hey, mama. Sio test yako aje na niliona mkipelekana Valentine. Niseme. Na usisame. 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 Mambo ndio hiyo. Oh, commander. Tulikuwa tumekusahau. Ulikuwa wapi Valentine? Mimi ni virgin. Allah! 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 Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.